Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Sio jina la mtu awaye yote bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo ni Februari 26 mwaka 2024. Katika somo la leo siku ya Jumatatu, tutajifunza kwanza katika Yeremia sura 29 kama usomaji wa Biblia kwa mpango. Na mada ndogo siku ya leo inasema Masihi anayeteseka. Soma Zaburi sura 22 na Zaburi 118 aya 22. Masihi alitendewaje na wale aliyokuja kuwaokoa? Zaburi nyingi zinaelezea hisia zenye uchungu za kutelekezwa kabisa kwa Masihi anayeteseka. Kwa mfano, Zaburi ya 42, ya 88 na ya 102. Zaburi ya 22 ni unabii wa moja kwa moja wa kimasihi kwa sababu maelezo mengi katika zaburi hii hayawezi kuhusianishwa kihistoria na mfalme Daudi, lakini yanapatana kikamilifu na mazingira ya kifo cha Yesu Kristo. Yesu aliomba kwa maneno ya Zaburi 22 aya kwanza pale msalabani katika Mathayo mtakatifu sura 27 aya 46. Mateso ya kutengwa kwa Kristo na baba yake yaliyosababishwa na Kristo kubeba dhambi za ulimwengu mzima yanaweza kupimwa tu kwa kiwango cha ukaribu wao, yani umoja wao usio na kifani. Yohana mtakatifu sura ya kwanza ya kwanza na ile aya ya pili. Yohana mtakatifu sura ya 10 na ile aya ya 30. Lakini hata kina cha mateso yasiyoelezeka yasingeweza kuvunja umoja kati ya baba na mwana. Katika kuachwa kwake kabisa, Kristo anajikabidhi kwa baba kwa uhuru, licha ya hali ya kukata tamaa kabisa alikokabiliana nayo. Juu ya Kristo kama mbadala wetu na mdhamini wetu, yalitwikwa maovu yetu sote. Alihesabiwa kama mkosaji, ili atukomboe kutoka katika hukumu ya sheria. Hatia ya kila mzao wa Adamu iliulemeza moyo wake. Ghadhabu ya Mungu dhidi ya dhambi, udhihirisho wa kutisha wa chuki yake dhidi ya uovu, viliujaza moyo wa mwanawe kwa masikitiko makuu. Taswira ya mnyama inayotisha mafahali wenye nguvu, simba wanaonguruma na mbwa inaangazia ukatili na uadui wa watu ambao Kristo, ambaye analinganishwa na mdudu asiye na madhara na asiyejiweza, alivyokutana navyo katika saa zake za mwisho. Kwa usahihi wa kustaajabisha, Zaburi ya 22 inawasilisha maneno ya chuki ya umati wa watu uliomdhihaki Yesu kwa maneno yake mwenyewe kwa baba. Zaburi ya 22 aya kwanza na ile aya 8. Mathayo mtakatifu sura 27 na ile aya 43. Na askari kugawanya mavazi ya Yesu. Zaburi 22:18. Mathayo mtakatifu 27:35. Watu hawakuelewa wakati huo kwamba mdudu aliyetaka kumponda angekuwa jiwe kuu la pembeni la hekalu na kuulinda msingi wake. Zaburi 118 aya 22. Hata hivyo, Masihi aliyekataliwa alikuwa chanzo cha wokovu kwa watu wa Mungu baada ya kufufuka kwake kutoka ufuni. Mathayo mtakatifu sura 21 aya 42 na Matendo ya Mitume sura 4 na ile aya ya 10 hadi 12. Kristo alivumilia kukataliwa na wanadamu, lakini Mungu alimtukuza mwanawe kwa kumfanya jiwe kuu la pembeni lililo hai la hekalu la kiroho la Mungu. Waefeso sura ya 2 aya 20 hadi 22, Petro wa kwanza 2:4 hadi 8. Kwa wale wanaolikataa jiwe hili, yani njia ya Mungu ya wokovu, litakuwa wakala wa hukumu. Isaya 8:14, Mathayo mtakatifu 21:44. Yesu msalabani alilipa ndani yake adhabu ya kila dhambi uliyowahi kufanya. Ukweli kwamba aliteseka kwa niaba yako unapaswa kuathiri vipi jinsi unavyoishi sasa, yani kwa nini unapaswa kuona dhambi kama kitu cha kuchukiza sana? Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo la leo. Somo lilosema Masihi anayeteseka. Mungu akubariki sana.